Jina mimi ni Alhaj Ramadan Hussein. Katika Kisii County mimi ni secretary wa Supreme Council of Kenya Muslims. Na at the same time mimi ni moja kati ya maimamu katika misikiti wa Nubia. Na hapa tuko maimamu wa misikiti zote tatu za Kisii. Tukiwa tuko na imamu wa misikiti wa Al-Huda na imamu wa misikiti wa Jamia. Tumekuja hapa kutoa shukurani zetu kwa mheshimiwa gavana wetu Simba Arati ambaye kwa hakika amekuwa akitukumbuka Waislamu kila mwaka tunaposherekea sherehe za Eid. Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie na muongoze katika yale ambayo ampatie busara na hekima ya kuongoza kaunti yetu. Na sisi tunamhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tuko pamoja na yeye wakati yoyote ambapo anaenda kuhudumia jamii na jamaa yetu ya Kisii County. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya Waislamu tumepokea hii zawadi ambayo ametutolea kwa siku ya Eid na katika misikiti zote kuanzia kesho au kesho kutwa tunaposali sala ya Eid tutamweka mbele katika maombi ili Mwenyezi Mungu apate kumuongoza zaidi na kumuelekeza kwa busara na hekima ya kutusaidia sisi katika jamii yetu. Msikiti wa Al-Huda ambao unapatikana hapo juu CBD. Tuna furaha sana kwa mheshimiwa wetu gavana wetu Simba Arati. Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi na ampe busara na hekima zaidi katika uongozi wake na amzidishe moyo huu ambao kwamba uko nao ya kuweza kusaidia jamii zote bila kuangalia dini hii wala dini ile. Kwa furaha hii tunamshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu wema ambao kwamba ametufanyia. Na sisi bado hatutosahau pia kurudisha wema wetu kwake yeye. La mwisho ni kuwa hatutoacha kumkumbuka katika kila dua na maombi wakati ambapo kwamba tutakuwa wakati wote katika ibada zetu. Jina na familia kama Muhtar Harun Mbeta ni imamu wa msikiti jamii ya Kisii. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuletea neema kama hizi. Kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum. Mkinishukuru nitawaongezeeni. Kwa hiyo tunashukuru Allah. Pia vile vile hatutoacha kumshukuru gavana wetu Simba Arat kwa kuweza kutukumbuka kama Waislamu bila kuchagua kabila ama rangi. Akaweza kuhudumia wananchi kwa ujumla wa Kisii County bila kuchagua wala kubagua. Kwa majina naitwa Ramadan Ogosa Abdullahi, ni chairman wa Muslim Community Kisii County. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisii, shukrani zetu zinaenda kwa mheshimiwa wetu gavana wetu wa Kisii Bwana Simba Arati kwa kukumbuka Waislamu walikuja kupatia hao nafasi kidogo ya chakula ya siku ya Eid ambapo itakuwa kesho kutwa. Kwa hivyo mimi kama chairman natoa shukrani zangu zote kwa Bwana Simba Arati. Tukupeana shukrani zetu za dhati kwa kuwa gavana wetu ametukumbuka sisi Waislamu katika huu msimu wa Ramadhani. Tunashukuru sana na tunasema asante sana. Na sisi Waislamu tuko nyuma yake kila siku. Tuwa Saif Yusuf. Tunamshukuru gavana yetu mpendwa Simba Arati sana kwa hii mambo amekuja ameletea Waislamu. Tuko na msikiti tatu na sasa tunamshukuru sana kwa vile ametusaidia sisi Waislamu na tuko pamoja na yeye. Simba Arati ndio tutakuwa naye na tutakufa naye wakati ya kura 2027.